Utakutana na mtu anakuambia kwamba mchungaji, ninataka nitoe sadaka, uniombee nipate mme. Nataka nitoe sadaka kwa ajili ya ndugu zangu. Mchungaji, nataka nitoe sadaka, mimi ni mzaliwa wa kwanza kwetu. Nataka nitoe sadaka nivunje madhabahu ya ukoo. Mchungaji, nataka nitoe gari yangu nipate muujiza. Natamani kupata mtoto, niko tayari nimpe Mungu gari langu nipate mtoto. Mchungaji, nahitaji mume mzuri kutoka kwa Bwana. Nitajie namba yako nitume sadaka yangu ili Mungu anipe mume. Misali sura ya 15 mstari wa 8. Mahali pale Biblia inasema kwamba sadaka ya mtu mwovu ni chukizo mbele za Bwana, bali maombi ya mtu mwenye haki ni furaha yake. Ukiwa mwenye haki, maombi yako yanatosha bila sadaka. Ukiwa muovu, sadaka yako mbele za Bwana ni upuuzi. Ni kweli utakutana na mchungaji aliyeitwa kula sadaka zako. Yeye atakwambia toa sadaka ukomboe mzaliwa wa kwanza. Yeye atakwambia toa sadaka upate muujiza. Haina maana kwamba nakataza kutoa sadaka. Sadaka toa. Toa kabisa. Toa zaidi ya unavyotoa. Lakini kumbuka, sadaka ni Mungu ameagiza kutoa na ni lazima utoe. Kwa nini? Kwa sababu sadaka, Biblia inasema moyo wa mtu ulipo ndipo hazina yake ilipo. Ikiwa wewe unamnyima Mungu 10,000, unampa 500, maana yake moyo wako upo kwenye 10,000. Kwa hiyo ukimpa Mungu 10,000, maana yake Mungu anaona moyo wako upo kwake. Yaani unampenda yeye kuliko unavyojipenda mwenyewe. Na Biblia ilisema siku za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe kuliko kumpenda Mungu. Watu hawampi Mungu kwa sababu wanampenda, ila wanampa Mungu kumjaribu ili awatendee wao. Yaani ni kwamba wanabeti kwa Mungu kidogo wapate kingi. Sikiliza, Mungu anataka utakatifu wa mtu. Mungu anataka maombi ya mtu mwenye haki. Mungu anataka sadaka za mtu mwenye haki. Hataki sadaka ya mtu mwovu. Asante. Endelea kuibiwa.